Ya, tuna wengine watakuja nyuma yake, tuna wengine watakuja nyuma. So wakote msingi wetu evangelist tumerudisha pamoja. So ilikuwa miujiza. Mzee Agumba alikuwa hana mtoto. Mzee Agumba alikuwa hana mtoto na miaka za kuoa zikapita. Miaka za kuoa zikapita. Sasa akakuja Daudi akamwambia, "Mzee Agumba, kwanza shamba likajaa maji. Shamba lake likajaa maji." Sasa akaita Mzee Daudi, "Njoo uniombee maji nipate pa kulima." Semeni haleluya. So alipoenda na Daudi akamwombea, maji ikapatikana, ikatoka maji, ikapatikana maji, shamba ikapatikana vizuri pa kulima. Mzee Agumba akasema, "Si nimeombea ndio. So kila ambacho kimebaki nitachukua sehemu moja ya shamba niweke miwa, sehemu nyingine niweke mchele, na hii nitapeleka fungu la kumi kwa heshima ya kupata mali kwa kulima. Nitapeleka nimele sehemu ya kumi. Nikivuna mchele, nivune miwa zote pamoja nipeleke nimele. So alafu hiyo itakuwa baraka yangu, nimepata mali kwa kulima." So unapofanya kitu na ufanikiwe, toa sadaka ya kubarikiwa. Sema amen, haleluya. So alileta hapa, kaweka samaki, kaweka amen, akasema, "Basi Mzee Daudi, nimeleta hapa kwa kile ambacho nimepata kwa kulima, unaweza kuniombea tena." Na akamwambia na akasema, "Sitatoka kwa Israeli." Na akasema mimi akasaidia, alikuwa nabii na akawakasaidiana na Amon, kanisa likapatikana nyingi sana kule Nyanza. Na watu ambao walikuwa kitambo ambao sijawajua majina. Wako wengine walikuwa huko wa strong. Walikuwa very strong, wakina Uguso. Alafu wakapeleka kanisa kule na likaendelea. Sema haleluya. So sisi tu tunafaa tuendeleze. Sisi tuendeleze bila kurudi nyuma. So Agumba ikawa baadaye aombewe apate aoe. Sababu hapo na bibi na hapo na mtoto. So akaombewa, watu wakamcheka. Wakamwambia, "Wewe unaomba lakini hakuna nyumba, hakuna mtoto." So Daudi akamtakasa, akamwombea, jina la bibi ikapatikana. Jina la bibi yake likapatikana. Huyo bibi ambao akaomba hapo naye, roho wa Bwana alitabiri kwamba aka bibi yako mahali sehemu hii na atatoka sehemu ya huko ndio anatoka. Huyo bibi atakuwa bibi yako. So akapata bibi na akaanza kuzaa. Nilienda huko akaniambia, "Chachanga, kiongozi vijana. Unajua mimi huyu mtoto ambaye amekufa ni wa kwanza, lakini nipata watoto karibu zaidi ya 16. Yaani licha ya kuwa hana mtoto na akazaa watoto kupita karibu 16. Watoto wake kwa mama mmoja. Silikuwa hivyo. Wengi zaidi, aliniambia mimi nilizaa watoto karibu 16. So kwa hivyo watu walinicheka. Semeni haleluya. So kwa hivyo Agumba, hiyo imani Agumba akawa nayo mpaka wakati alikufa. Mpaka wakati alikufa. So ikawa kwamba kanisa kaboni, you know? Kaboni ndio tatio. Sasa kanisa litakuwa kule kanisa la kutosha. Likawa nyahera la kutosha. Likawa nyakati la kutosha. Likawa Kakamega mpaka likaenda mpaka scheme. So kanisa lilikuwa linaenda hivyo. Luka Charles Samuel naye akakuja, nguvu zikawa ndani zaidi zaidi. Akiwa nabii akapeleka kanisa kwa nabii. Luka Charles akapeleka kanisa. Angalia vile zilikuwa zinapasuka. So likaenda Bunyore. Luka Charles alikuwa kijana, alikuwa kama bado kijana kabisa. Alikuwa na 50 years. Wakati sisi. Alikuwa na 50 years. Nati msikisi alikuwa kufa. Unaona? Alikufa, alizaliwa 1914. Nilisoma somewhere kitu kama 1914. Around there. Na alikufa kama bado young, na 50 years. So ungalia kama angekuwa na 80 years angefanya nini? So lakini alikuwa amekomboa Bunyore as Bunyore nzima imekuwa Israeli. Sema haleluya. Huwa naambia watu, ukihesabu watu wa Bunyore, unahesabu watu wa huko na Kabarasi, utakuta Bunyore wako wengi sana kwa Israeli. Na tuna wakati ambapo Bunyore wengi walienda kwa uasi. Na walipoenda kwa uasi, watu wengi wale wote wakaenda, wakabaki 12. Only 12. Sasa hivi ukihesabu Bunyore, utakuta wako zaidi hata ukiweka vizuri sana watoto wanapita 5,000. Lakini walienda wote, akabaki watu 12. So 12 wakaanza fresh.
because walikuwa wengi wakati kanisa lilikuwa na vipawa na wamuta aruwale.